ukiokoka unasulubiwa pamoja naye, unakufa pamoja naye, unafufuliwa pamoja naye, unapaa pamoja naye, unaketi pamoja naye. Kwa hiyo walio kufa katika Kristo wana mbegu ya ufufuo ndani yao. Sikiliza, usifurahie sana namna unavyozikwa, tazama unavyokufa. Watu wengi sana wanafurahia jinsi wanavyozikwa. Kule kuzikwa ni kwa faida ya yule ndugu waliobaki. Huyu jamaa akimsumbui anaenda upande huo. Mmempa heshima zote amjampa. Ameenda. Lakini ubinadamu tulionao tunajua maana yake nini. Mtu anapokufa kwa anapewa heshima yake, lakini ile heshima sio ya kwake kwa sababu kwa hatujui anakoenda. Hatujui anakoenda. Wengine hawajasikia ninachosema. Watumishi wote bila kujali dini walio Kikristo, kuna kitu wanakubaliana. Saa ya mazishi, ulitoka kwa udongo, unatoka kwa udongo. Hakuna mmoja jasiri wa kusema ulitoka kwa udongo unaenda mbinguni. Kwa nini? Ana uhakika tu na mwili wako, hana uhakika na roho yako. Huo mwili uliomkabidhi akusaidie kuzika, anajua ulitoka kwenye udongo, unarudi kwenye udongo, na anaweka alama ya udongo ili ujue, anasema cha kitu cha uhakika. Unaenda wapi baada ya hapo ni la kwako. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema waliokufa katika Kristo. Maana yake usife peke yako. Hakikisha una Yesu ndani ya moyo wako. Ni mbegu ya ufufuo iko ndani yako. Biblia inasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tunaenda sawa sawa. Alafu ya tano, tukio la tano litakalotokea, tulio hai, tulio salia, tulio hai tutanyakuliwa. Alafu la sita, tutamlaki Bwana hewani. Tutamlaki Bwana hewani. Tutamlaki Bwana hewani. Alafu la saba, tutakuwa na Bwana milele. Mambo saba kwa dakika moja. Dakika moja, mambo saba. Dakika moja, mambo saba. Mambo saba, dakika moja. Biblia inasema lile la tano. Na sisi tuliosalia, tulio hai, tutanyakuliwa. Biblia inasema alafu tutaenda kuungana na hawa wengine. Ni kitu cha ajabu sana Biblia inavyosema. Kabla hawajakutana na Yesu, sijui Mungu atakavyofanya yeye mwenyewe, kwa sababu tutakutana nao ili tumlaki Bwana pamoja. Umaye kufikiri kila mtu anachungulia ndugu yake kama yuko, rafiki yake kama yuko, jirani yake kama yuko, mtumishi mwenzake kama yuko. Unaona ghafla mwenzako anaona, asenda fulani na wewe upo. Ah, yani kwa kweli Yesu mzuri, sikutegemea maisha yako uliyokuwa unaishi na wewe umetokeza. Ndio maana anasema farijianeni kwa maneno haya. Utawaona wengine ambao hukutegemea watakuwa pale. Kwa nini? Kwa sababu waliwaiwai tiketi, sawa, wanataka kukata roho, wakawai hapo hapo.